My name is Amasi Moim, Malkia Strikers captain. I play left attacker. I've played for national team for more than 14 years. We are preparing ourselves for the World Championship in Japan. Malkia Strikers, pamoja na Jesus Study, tunaomba public na stakeholders wakuje, watusaidie, watuchangie kwa hii baby number, tukuwa na preparation mzuri. Tunataka tufanya mazoezi outside the country, like in Europe, in Asia, so that performance yetu itakuwa mzuri, atutakuwa kuparticipate, tunataka tuende World Championship na kuleta kikombe.